Leo naanza kufundisha, nafundisha kwenda hatua nyingine, kwa maana tulishasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na mstari wa sita na wa saba kwamba Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema hivi, Horebu imekaa upande gani kwenye sehemu yenu? Horebu ni huku na Sinai ni huku. Na si unaona vyote vimeungana pamoja, kwa sababu huwa ni kitu kimoja siku zote. Nyewe mlitengeneza mkijua kwamba ni vitu viwili, lakini siku zote ni vitu kimoja, ndio maana vimeungana. Kwa hiyo hapo ni Horebu, Horebu Sinai. Amen. Mlima Horebu ndio mlima Sinai. Na mlima huo uko pale mahali panapoitwa, ukitoka Rafidim unapandisha kidogo, unaita, tunasema wamezoea kuita St. Catherine, lakini ni mahali ambapo ni mji wa Yethro, mahali ambapo Yethro yuko huko chini bondeni sana, lakini mahali hapo ukienda leo utakuta kichaka kile ambacho Musa na kisima cha Zipora, Musa alipokutana na Zipora, Musa alipokutana na kile kichaka kilichokuwa kinawaka wakati akichunga kondoo au mifugo ya baba yake mkwe. Kile kichaka sio kwamba hakipo, kipo mpaka leo. Mungu ni wa ajabu sana. Kuna vitu ambavyo ukienda Israeli utavikuta viko vile vile. Jiwe lile Yesu alipokuwa akiomba Getsemani liko vile vile, na ile miti ambayo inaitwa ni miti gani tena? Mizeituni ipo vile vile, mikubwa, imekaa miaka maelfu, iko pale pale mpaka leo. Kwa hiyo kuna vitu vya historia vingi vizuri. Na kaburi la Yesu liko wazi. Nimeingia zamani, kuna watu walikosea wakaingia kwenye kaburi lililotengenezwa wa Roman Catholic, wakaamua kutengeneza kaburi lao tu, lakini kaburi la Yesu lipo pale gates pale pale kwenye bustani, na kila kitu kipo, na lile fuvu la kichwa lipo. Fuvu la kichwa maana yake ni udongo uliokaa umejichora kama fuvu la kichwa kabisa, una kipua, una vimacho na nini, ndio maana inaitwa fuvu la kichwa. Sasa Mungu anasema mlivyokaa katika mlima huu vya tosha, geukeni. Neno hapa ni kugeuka. Nataka ninapomaliza semina hii mtu ageuke, na uanze kugeuka tangia siku, nafikiri ulianza kugeuka tangia siku ile nilipoanza kufundisha semina hii. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasoma mstari mwingine, tulisoma sura ya pili mstari wa tatu, mlivyouzunguka mlima huu vya tosha, geukeni upande wa kaskazini. Neno Mungu analolisema ni kugeuka upande aliyouelekeza, upande wa kaskazini. Si hakusema mashariki wala magharibi, anasema upande wa kaskazini. Lakini nikasema neno moja la muhimu sana ambalo natakiwa ubaki nalo katika Ayubu sura ile ya nane na mstari wa saba, inasema tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Ninyi mlioitwa watu wa kigodown, kigodown leo watu wanawaheshimu, si ndio? Eti mlikuwa kwenye kigodown, leo mnaitwa kwenye kanisa la matajiri, si ndio? Eti na kwa sababu ni kwenye kanisa la matajiri, kila mtu humu kanisani ni tajiri. Sema mimi ni tajiri. Na utajiri sio dhambi. Mungu anataka tuwe matajiri. Sikiliza, hili ndilo ulijue. Mimi ninapofundisha nafundisha kiroho, lakini nataka nifundishe akili zako zigeuke. Zigeuke kaskazini ambako Mungu anataka tugeuke. Kwamba Mungu anatutaka, katika Biblia nzima hakuna mahali Mungu anawataka watu wake wawe maskini. Hapana. Mahali pote kwenye Biblia Mungu anawataka watu wake wafanyikiwe katika mambo yote. Anasema mpenzi Gayo, ufanikiwe katika mambo mangapi? Na kuwa na afya yako njema. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu wa sisi kufanikiwa. Lakini katika Waefeso, Wakolosai, Biblia inasema
Mungu ameviweka vitu vyote, utajiri wote, utukufu wote chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya nani? Kanisa ni nani? Sema mimi, sema sisi, kanisa ni nani? Kwa hiyo vitu vyote na usultani wote vimewekwa chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kwako wewe. Lazima ujue vimewekwa. Mchungaji, nimekumbuka kitu kimoja. Ukija kwenye uniambie namba yako ya suti. Unapokuja kwenye send off ya dada yako, nitakuwa kuandalia suti nzuri ya wewe kuvaa. Suti sio hizo tena. Kaunda suti unatakiwa tuwe nazo, lakini unatakiwa tuwe na suti zinazotoka mbali. Sema amina. Sema amina, sio dhambi. Nataka wana Victory mvae suti zinazotoka mbali, mke wako avae suti inayotoka mbali, mume wako avae suti inayotoka mbali. Sio kugombana kila siku na mafundi wa hapa kwenye mtaa wa Kazaroo, kwenye mtaa wa Kazaroo kila siku nagombana nao. Hapana, tunataka uende Mungu akupe vitu. Sema Mungu anipe vitu, kwa sababu ameniahidi mimi. Sikiza, Mungu hajaahidi mwingine, ameahidi kanisa. Kanisa tumeahidiwa. Sikiliza, tulipoahidiwa habari za Roho Mtakatifu na waliposubiria Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuja. Sisi tunaishi chini ya ahadi za Mungu. Tunatembea chini ya uvuli wa ahadi za Mungu. Na kila ahadi ambayo Mungu aliyoahidi ni amini na kweli. Anasema yeye si mwanadamu hata aseme uongo, wala mwana wa binadamu hata ajute. Lolote alilolisema lazima atalitimiza. Atalitimiza kwa nani? Kwangu. Atalitimiza kwa nani? Kwako. Atalitimiza kwa nani? Kwa yule binti. Sema amina. Sema amina. Enyi mabinti wa Victory, hebu sema mimi ninakwenda kuolewa hivi karibuni. Usiogope, usione aibu. Kwani kuolewa ni dhambi? Wenzenu wana enjoy. Waliokuja kwenye semina jana walikuwa wangetamani walale hapa hapa kanisani. Wana enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nakwenda kuwafundisha eti kwamba ni lazima, ni amri ya mchungaji, kwamba kila mimi mchungaji mwalikwa nitaacha amri hapa kama baba yao na babu yenu, kwamba kila mtu mwezi huu kama si mwezi huu, mwezi wa nne, amtoe mke wake outing aende akalale lodge angalau siku mbili au tatu. Sema amina. Wanawake semeni amina. Kwa hiyo jioni kutakuwa na moto utawaka hapa. Sema hela itatoka wapi? Nitakuombea Mungu akupe hela ya kutosha ya kwenda kuvinjari na mke wako uliyepewa na Bwana. Sema amina. Mimi na uzee wangu miaka 61 natokaga na mke wangu, tunaenda tunavinjari, tunalala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, tunasema tuwarudie wale jamaa tuliowaacha kule nyumbani wa kina Victor. Tunawarudia, mmechelewa sana. Tunasema sikiliza, hauna nafasi nzuri mwanaume kama hutatoka na mke wako mkakaa naye mahali mkajivinjari mkala chipsi pamoja. Hata kama sio hivyo, jambo la muhimu lingine ni kwamba kuondoka na familia yako. Sio kila siku mle chakula cha nyumbani, siku nyingine wakokote familia yako yote, panga msululu. Hata kama hamna gari, mpakieni kwenye bajaji, ondoka nao, nenda nao kwenye hoteli moja. Sema kila mtu aagize anachokitaka, kila mtu aagize anachokitaka. Wakitoka hapo, kila mtu anasema baba yetu ni mzuri, hatujawahi kuona baba yetu. Sikiliza, ukifa watoto walie kwa kumaanisha. Sio unakufa, wengine wanasema nafuu, yaani anajipitia, anasema nafuu limeondoka, nilizee nafuu. Hapana, walie waseme tulikuwa na baba. Sema amina. Sema amina. Basi niende kwenye somo langu. Sikiliza, mwanzo wenu ulikuwa ni mdogo sana, Victor. Nakwambia, baada ya semina hii na semina zingine ambazo mmezisikia na maombi takayoyafanya Jumapili, mtakuwa na mwisho ulioongezeka sana. Mimi nakwambia kuna watu hapa ambao hamkuwatarajia, mtawashangaa, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa kutushangaza siku zote.
Mungu atawashangaza wana victory. Na Mungu atashangaza hata familia yako kule nyumbani. Mungu atashangaza hata majirani zako. Utakuwa wewe ni wakushangaza watu. Sema nitawashangaza watu hivi karibuni. Sasa binti, naomba useme kwamba mimi nakwenda kuolewa muda sio mrefu. Binti, naomba useme kwa imani nakwenda kuolewa katika jina la Yesu. Kijana wa kiume, hauna hela ya kununua nini wala nini, leo nakutamkia, tamka katika jina la Yesu kwa imani kwamba mimi nakwenda kuoa muda sio mrefu. Hivi hakuna vijana wa kiume hapa kanisani? Haya mavijana ya kiume yaliyoko hapa kanisani hayajui kutamka, hata kutamka hayajui. Wangapi wanasoma sekondari hapa? Wangapi wanasoma diploma hapa? Sante. Sema mimi naenda hatua nyingine, mnaenda degree. Yeah, sema naenda degree ya kwanza na ya pili. Sema amina. Woo! Haya nayatamka yanakwenda kuwa na yanakuwa ya kwako. Nitafurahi kama utasema amina. Sasa tulijifunza habari za kusikiliza, tulijifunza kanuni tatu zitakazo kufanya uende hatua nyingine. Tukasema kanuni ya kwanza ni katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, ili uweze kwenda hatua ya kwanza usiandike ulishaandika. Ni wangapi tayari wamenunua vitabu vyangu? Ni wangapi tayari ambao wamenunua vitabu vyangu? Watu wa Victory hamjanunua vitabu vyangu, tafadhali nunua kitabu changu. Kwanza unanitia moyo kwamba umenikubali, pili kitakusaidia kabisa kwenda hatua nyingine. Hicho kitabu wewe kisome na familia yako, mkae tu mkisome na mtashangaa. Unajua kitu kama kimeombewa na kitu kama Mungu amekileta kwa wakati, huwa ndio wimbi la kuwapeleka watu kwenda upande mwingine. Sasa usipuuzie, ukinunue tu, hata kama hukuwa na hela, kaela kalikuwa kadogo, wewe lazimisha tu ukinunue. Sio kwamba unanipa utajiri tu, nataka ukinunue tu uwe nacho. Sema amina. Sema amina. Sasa ninasema kitu namba moja, kanuni ya kwanza, lazima uisikilize sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Namba mbili, nikasema lazima uitii ile sauti ya Mungu anayoisema na anayokuagiza, utii yale maagizo. Namba tatu, kanuni ya tatu, ni lazima ufanye nini? Utende sawasawa na ulivyoagizwa na Mungu. Utende sawasawa na ulivyoagizwa na Mungu. Kwa mfano mdogo tu, natoa mfano mdogo. Nimekuja hapa. Nilipokuja hapa, mimi nyumbani nikiwa ibadani natoaga, kwa sababu najua nina ibada nyingi siku ya Jumapili. Na kuna sadaka nyingi. Ninyi hamna sadaka nyingi kama sisi. Sisi tuna sadaka nyingi na watu wamezizoea. Kuna sadaka nyingi zimezoeleka. Si